the tokiuga mheshimiwa gakuya muthuri ndite muno na MP zaito tokiuga twereherie tuoye ki moya ruhiu na ithu koya ruhiu moya nyundo tukoya nyundo moka na ithu tuoka tioru no ninge thakameria goitika ndimuririkanie damu ya binadamu ikisha mwagwa hiyo damu inalia kujilipishia kisasi. The blood of human beings cries revenge. Ruto gogekatia. Ako totikwada gokuwa hiyo na totikwada kuroa mararuari. Togwekatia. Biblia turirikanagia kulikuwa na mfalme mmoja aliitwa Nebukadineza. Akatesa watu wa Mungu sana. Ikafika mahali naye Mungu akainua Cyrus. Isaiah 45. Cyrus aliinuliwa akapakwa mafuta ili aondoe na amalize Nebukadineza. Mwishowe ni wakumbushe, Nebukadineza alikula nyazi. Ugakere anyaki. Kwa modo okore anyaki. Kwa modo okore yake nyaki. Gai uriegweka ni ndo wa maho ya madu gatashi yake. Uria gai egucoke ihoya riu kwa modo okore anyaki. Na Nebukadineza arire nyaki ta ngombe. Akiaragia hau ta ngombe. Oyo wito rere arere anyaki, arere anyaki na dakari arege, ona dakari ata ngobe, todo kwena gai matuine. Gayura tohoya ga, mudu wa gigi yado muonore, ni asho okio kuragiro nukoro wali. Na idwe tuwe duga tasi ya gai, magutabara tuwe na mo, ne maiga nukoruta weroshi, kanate haki bishop, ndaitia, ne maiga nukoreke ihoya, kuga matuma higuke, that we can call forth judgment from the heavens court. And to gai judge as it is. And when God judges, he is just and faithful. Those who are supposed to go to the grass, they will go to the grass. Na si tutabaki hapa, tukiubiri injili ya Yesu Kristo, tukisema Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Theini ware tuarea Yesu Kristo, na dareke liyaha unatua uga. Amen. Hallelujah. Amen.